security hapa ni mbaya. Juzi kulikuwa na kijana mwingine aliuliwa hapa tu, hapa nyuma. Na police station iko hapa karibu. Huyu sasa ameuliwa. Na hatukuwa na respondi ya askari. Tuangasawa askari hii posti ya Matarakwa. Na krabu zimarisha, si sa sapa dodogo dogo siishe. Ni 14, hata hapa ni kanisa ni moja. Kanisa ni moja. Na hoteli hakuna. Huyo ni mtoto akunywa, hata baba yake akunywa hata nini. Na tunamjua, familia yangu kabisa. Ndio hii nyumba ya polisi, ndio hii. Na tangu asubuhi tuko hapa bure. Sasa tunafanya namna gani? Mimi sasa sitaki kuongea sana kwa sababu ya Mtarakwa. Juzi hii unaona hapa mwingine anaua hapa, analetwa hapa. Tena ni boma nyingine. Kwanza kesho na kesho hiyo nyingine. Hata hatujui ni nini kiliendelea. Hata saizi hatujui, hatujajua ni nini kiliendelea.